God the Son. Ukitaka ODM enda Saudi Arabia kwenu. Na wenu nalipa hapa Jakaranda, ati wakupigie siasa for your information. Watu wa standard 2222. Hata hivi kuandika jina yao. Kama wewe. Kama wewe. Wewe pia ulipata D. Ndio kwa maana natumia wajinga. Mtu mwerevu kama mimi, sasa nimekaa na joa kuna ndevu inafika huku. Ati nataka munipigie kura. Nitamuuliza na kabila yako ni ngani. Wewe ukitoka Kalonzo sahihi naweza mpigia. Kwa sababu Kalonzo akitoka kwa Boma, akona 1.6 voters. 1.6 million. Oparanya akitoka anaweza mdanganya niko na Waluya nyuma yangu. Kwa hivyo nataka muniongeze. Jo anatembea kule wa Jaluo nyoku Mombasa. Yes. Mpwani ni kabila gani? Mpwani ni kabila gani? Tan nini kwanza inafaa ujue Mombasa ni TZ. Mombasa ni Tanzania. Wakati wa Jaramogi, wakati wa Oginga Odinga. Umejua wale walikuwa wazee wenye walikuwa naona mbele. Ndio waliweka walichukua Mombasa wakaenda wakaelewana na ule president wa TZ. Wakaelewana tukapewa Mombasa juu ya port. Kenya was a landlocked country. Tukapewa Mombasa na wao wakachukua hii nini mlima. Kilimanjaro. Ninyi hamjui history. Wewe unakuja hapa na mandevu zako chafu chafu. Yeye nimekosa kula. Unakuja na hapo unatuambia ati jo jo jo. Wewe niambie wewe mwenye kampeni jo. Wewe ni kabila jo. Mimi sina ukabila. Una ukabila uko na nini? Sina ukabila mimi. Uko na nini? Jo ni Mkenya. Na wewe ni kabila gani? Mimi ni Mkenya. Wewe ni mjaluo wa kutoka Homa Bay, umeishi na Mombasa, unaanza kuongea Kiswahili za sala, unakuja kwa jo. My friend nataka niambie watu wa Mombasa. Mimi ni Mkenya. Mombasa kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Najib Balala. Alikuwa kusema wakati walitoka kwa ODM kwa Raila. Raila alimfanya mpaka sahi hawezi kuwa mzee wa kijiji. Unasikia? Ya. Yeah. Governor wa Mombasa, Mombasa ukitaka kusimama, lazima kwenye nyuma ya Raila. Kwa sababu majority ni wajaluo na wakambo wenye wanaishi pale. Jo hana kabila yake Kenya. Jo hawezi kuwa kingpin, my friend. Kwani nyinyi ni masuelana aje? Kama kashako. Nini masuelana aje nyinyi? Nitawafundisha mpaka lini? Na ndio hii nataka kuhama Nairobi. Nenda nitakuwa nawafundisha. Kwa hiyo mimi nawaambia wajaluo wenye wakombo wenye wanisikia. ODM ni kampuni yetu. Eri tupewe mloya. Mwenye akitoroka na hiyo party, tunaweza enda maandamano pale Western. Tunaenda miguu. Joe atatoroka pitie kwa maji. Aende Saudi Arabia kwao. Tutampata wapi? No ODM. Atatoroka mpaka na. Kwa hivyo sisi pia wajaluo, sisi ni watu ambao ndio na wenye wapata D. Kwa kila kitu Joe amepata D, mpaka kwa maisha ya baada kuna D. Mtu mjinga aje anazalea ndevu kama Joe. Wewe ni mwenye amezoea D. Joe kama si Raila Muludinga. Joe sasa hivi sijui angekuwa nani, my friend. Oparanya ni ndevu, my friend. Oparanya kuna Waluya wenye wanamfuata. Huyo ni baba yao. Waluya wamesimama na wajaluo tangu zamani. Yeah. Na Waluya waliambiwa, uongozi lazima itoke kwa mtu ikipanda juu. Hapo. Sasa hivi Ruto ashapata. Sai Ruto ashapata uongozi. Ruto ni nilot. Si ni kweli? Jaluo ni nilot. Uongozi umeanza kuteremka huku. Tena mjinga mwingine Jakaranda anataka kuchukua uongozi apelekee mzungu Mombasa. Sema hiyo. Joe wewe na pesa zako. Enda Saudi Arabia, ufungue party inaitwa ODM, uuzie watu huko. Mimi siwezi pigia mzungu kura. Wewe usumbua. Tuko na babu Owino. God the Son. Na kwanza ipo ati mnangangania Raila hajakufa. Kwani mnataka kuua Raila? Jamani, waulize. Uweni Raila basi mchukue party. Na sisi wajaluo tufuatane mtu mnyonge. Kwanza wewe msimame na huo paranya, mpigane mkono. Tuone nani ameanguka chini. Kama utaanguka paranya chini, kama miguu na miguu ndio mnyaluo na tumerudisha kwao. Jo ni nani? Nao masupport wako wa Jakaranda hapa. Wenye ulipe lipa hapa. Hawa tutahamisha. Hawa wanaenda Saudi Arabia. Watengenezee passport. Hawa wanakufuata Saudi Arabia.